Bongwa I botonga, botonga baba bembe. Tumepata mgonjwa na naona hali yake si nzuri. Labda ingekuwa vizuri ukaenda kumuona. Ah. Eske hakuna dalili ya infilimia kwa mpaka hapa. Wapo lakini si unajua kama kwa utaalamu zaidi na wewe unabidi uende kwa mwombe. Nakuwa inapendeza zaidi. Eske si ni kadi paradisi? Ndio zinaonekana ila anasema kwamba anasikia maumivu na ninapomuona dalili yake kwamba tumbo linaendelea kufunga. Okay. Bongwa I botonga, botonga baba bembe. Bongwa I botonga, botonga baba bembe, gena I bolema, bolema baba bembe. Bongwa I botonga, botonga baba bembe, gena I bolema.
Alexi. Ato nikaite mganga. Alex. Nje tulia kwanza. Tuna tulia mtu. Tulia kwanza di. Anganga. Mtakatalogo. Efrime. Tom mzee hapa mtefanya. Alex. Kapa ji. Sasa tunao mtakata. Kapa ni baba. Vitu gani? Mama. Abe. Nataka kwa ji. Kaa kwanza pale chini mama. Tumhudumie mgonjwa. Eh? Oh,
botonga baba bembe. Ulaya ambao walikuwa natuma hela ndio zilituma bongo wa mati.
Gini, bongwana gini ya mboka yetu ya bobembe, ashia doa mboko. Mwana, nyumba itawo yenga, mwana mbutike yenga la nyumba, bo, hiliana ngele laba diri, oe bataka tu enu maisha mako, mwana usema yuki wata yebo yebo, inu ngi wata rasora. Baya ka Davi, wake mto, unye ngele shante wana yake. Ewa ngi chongo, ungi mbigo, toa timi nyeke ugi mwana. No,